Mpenzi mtazamaji wa Channel 10 na kualika, ni siku nyingine ya Ijumaa tunakutana kama ilivyo ada, kipindi cha Baraka Mlive inaangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Mada ya leo tunakwenda kuzungumzia ni msimu mpya wa Magic FM. Ikumbukwe kwamba Magic FM wengi ya wasikilizaji ambao walikosa hewani ni kwa sababu tu timu nzima Magic FM ilikuwa kwenye mafunzo training ya kuhakikisha kwamba inaporejea inakuja katika mtazamo mpya na usikivu tofauti. Lakini kikubwa zaidi ni kukwambia nini kinajiri katika kipindi hapa Magic FM. Unachotazama sasa ni Channel 10 hapa, kicho bora kabisa. Kipindi hewani ni Baraka Mlive. Kwa nini tuko hapa? Ni kukwambia nini kimeandaliwa kwa wenzetu ambao wanafanya kazi pamoja na sisi katika kituo cha radio. Nikianza kutambulisha kwanza kule kabisa, anaitwa Ores Kawao. Yeye ni mtangazaji wa kipindi cha Morning Magic. Sambamba yake iko Mary Edward, amefuatana na ndugu yangu Abdana Salum Kambara. Hapa kabisa ni Mr. Google. Kidana Dutch kuna hapa. Mwandishi mkongwe kabisa, ndio anatusaidia kutuongoza, kuturekebisha, kutupatia maoni na nini. Tuko hapa. Lakini kikubwa nataka tuzungumze nao. Utapata nafasi ya kupiga simu kama ilivyo ada na kutuma ujumbe mfupi. Lakini kumbuka lugha ya star kwa wageni wangu, hali kadhalika kwa ajili ya kituo na kwa ajili ya kipindi kiendelee kuwepo, inahitajika sana. Zingatia lugha ya kuzungumza hiyo ya staha kwa watazamaji wa wageni wangu na ninyi pia mzungumza. Lengo kubwa ni kujengea heshima kituo cha Channel 10 na kipindi kwa upana wake. Karibu sana kwenye kipindi. Tunashukuru sana. Ninyi ni baadhi tu ya watangazaji wa Magic FM. Naanza kuongea na Orest, ongea na watazamaji. Tunapozungumza Magic FM tunazungumza kitu gani? Wa mikoani ambao inawezekana hafahamu baadhi ya frequency, naomba wakumbushe ili tutapokuja Jumatatu tunasema kwamba tunakaa tunalikita waelewe nini kinaendelea. Karibu. Asante Albert pamoja na watazamaji wa Channel 10 na wasikilizaji wa Magic FM ambao mnafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia Magic FM. Frequencies zetu au masafa yetu kwa mikoa ambayo tunafika ni Dar es Salaam 92.9, lakini pia tunapatikana kwa frequency hizo upande wa Mtwara pamoja na maeneo ya Lindi, lakini pia tunao masafa yetu ya 93.3 kule Dodoma. Tuna frequency zetu nyingine kule Mwanza ambazo ni 101.7 pamoja na Tanga tunayotumia masafa ya 101.7. Kule Arusha mmekuwa mkisikia matangazo, kutakuwa na mabadiliko kidogo. Tulikuwa tunatumia 98.6, lakini kuanzia mwezi unaokuja tutakuwa tumesogea kidogo, tutakuwa tukipatikana kwa 98.5. Hayo ndio mabadiliko ambayo yamefanyika. Lakini pia 98.7 kwa wakazi wa mji Kasoro Bahari kule Morogoro. Haya ni masafa yetu. Lakini pia kwa wale ambao ni watumiaji wa mtandao tunapatikana kupitia TuneIn, lakini pia tunapatikana kupitia Michuzi Blow. Unapoona ile logo ya Channel 10 na Magic FM inakuwa inazunguka, ukiklik pale unasikiliza moja kwa moja Magic FM. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia mtandao, Magic FM inasikika kila kona ya dunia hii kwa kupitia TuneIn. Haya, mpenzi mtazamaji, hayo ndio masafa na anayezungumza ni Ernest Kawao. Yeye amezoea lakini swali itakuja. Mbona mikoa mingine hujahitaja? Lini tunafika huko? Hilo swali tutarajia watazamaji wanafuatilia ambapo sehemu hiyo hujahitaji hizo frequencies zipo kwenye mikoa yao. Unawaambia nini kwa kabla hajakuuliza labda? Unajua utaratibu wa kupeleka masafa kule ni uwekezaji, na mwekezaji kadiri anavyokuwa anakuwa na biashara inavyozidi kukua, basi anaenda kwa mamlaka husika kuomba vibali kwa ajili ya kwenda kwenye mikoa. Lakini kwa masafa ambayo tayari yapo, wategemea wakazi wa Mtwara, kama nilivyosema, Mtwara, Lindi, Mbeya na Kigoma, muda si mrefu mambo atakavyokuwa vizuri, basi tutaanza kusikika pia kupitia upande huo. Haya, mtazamaji, naomba hilo swali tumejibu kabisa in advance. Lakini naomba tumsikie sauti yake, the first lady of Morning Magic, Mary Edward. Karibu. Asante watazamaji. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10. Haya, Mary, wewe katika kituo cha Magic FM, waambie vipindi gani ambavyo katika huu ujio mwingine utafanya ama upo unavifanya mpaka sasa na utajitudia ni kipi kutoka kwako? Kipindi cha kwanza ambacho nafanya kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ni Morning Magic, na nakuwa na hii timu hapa. Na weekend siku ya Jumamosi nakuwa kwenye kipindi cha Mwanamke Leo ambapo nakuwa na Salma Msangi. Kwa hiyo ndivyo vipindi ambavyo huwa na host kwenye kipindi Magic FM. Nashukuru sana kusikia hayo. Nisogee hapa kwa kangu Mkambala, wewe ni sauti yako inafahamika kwenye Channel 10 hasa siku za weekend kwenye Taifa Habari na baadhi ya siku unakuja kufanya hivyo. Lakini sasa uambie kule Magic FM kuna nini, unafanya vitu gani? Karibu sana, ongea na watazamaji. Asante.
Mtazamaji, najua tupo pamoja na msikilizaji vile wa masafa ya Magic FM popote pale mnatupata. Kawaida mimi nakuaga asubuhi bwana na timu yangu hii hapa, tukiwa pamoja pale asubuhi kwenye Morning Magic, basi mengi mnakuaga mnayasikia, lakini sasa kama unavyojua ni ujio mpya. Kwa hiyo msimu mpya, mengi utayasikia, na tumejipanga vizuri sana katika kuhakikisha tunawaburudisha, tunawaelimisha, na vile vile kama hivyo edutainment wanaita, sio yote utayapata, infotainment kupata taarifa, lakini unaburudika. Kwa hiyo yote utayapata kwenye msimu huu mpya, na kwa ushirikiano wa timu nzima hii, basi najua tu tutaenda sawa. Haya, mpenzi mtazamaji, bado na watambulisha kwenu kabla tujaendelea kwenye mazungumzo makubwa ya kina. Tunapozungumzia msimu mpya, kitu gani kitakuwa kikubwa, naongea na kakaangu very senior kwangu, anaitwa Bwana Dach. Karibu sana. Wasalimia watazamaji, utakusikia maneno yako machache, lakini wakumbushe kule Magic, unajua wanakuona pia Channel 10, lakini kule Magic hasa katika msimu mpya, ukijikita pale unafanya kitu gani? Karibu. Asante sana. Habari za asubuhi wapenzi, habari ya asubuhi wapenzi watazamaji, lakini vile vile wasikilizaji wa Magic FM ambao ndo tumekuwa nao kwa muda mrefu sana na wamekuwa wakitupa support sana. Katika kipindi hichi ambacho tulichokuwa tukijipanga upya, nimekuwa nikipata simu nyingi sana kwamba tunakuja na kitu gani. Sasa kikubwa nilichokuwa nafanya ni kuwaeleza tu kwamba wakiwa na subira ni jambo zuri, kwa sababu mwisho wa siku kile ambacho tulichokipanga kikija kutoka hewani watakuwa wamefurahi sana. Kwa ushirikiano na hii team, mimi pale muda wangu ni mfupi sana, naingia kwenye Morning Magic kuanzia saa 2 kamili au saa moja na nusu actually mpaka saa 4, na kuwa nimeondoka. Na mle katikati kuna vipengele ambavyo nafanya, kuna zaidi ya habari. Sasa hii zaidi ya habari kwa mwaka huu, kwa sababu nimeona kuna ongezeko la watazamaji, kwa hiyo nilichopania ni kwamba zamani nilikuwa nasema tu kitu fulani hivi, hapana. Sasa nimepania na kuja nikitaja tukio, nataja tarehe, nataja na reference kwamba mtu anaweza akaangalie wapi, na dakika na nusu na sekunde. Haya, anaitwa Bwana Dach. Na mimi nataka kusikiza mambo mengi sana kutoka kwao. Hawa tu kumbuka wanawakilisha walio wengi ambao tumesema kwamba nyinyi keni huku mlipo nyuma ya kamera, tazameni kinachofanyika hapa, ni wengi wapo. Kuna uongozi mkubwa kabisa, lakini leo nazungumza na watangazaji wa kipindi cha Morning Magic. Hawa ndio ambao wanawawakilisha wengine. Lakini kumbuka tunazungumzia msimu mpya. Kulia kwangu yuko kakaangu rafiki yangu. Katika Magic FM kuna mambo mengi sana yanafanyika. Tunafanya tupate habari ngumu, kwa maana zile habari za siku nzima, taarifa mbalimbali ya uelimishaji, lakini pia kituo cha Magic kinakuwa kikifanya kazi ya kukuza taaluma ya muziki, sanaa na kadhalika. Nile naye hapa kulia kwangu, kamera inamfuata sasa taratibu, si mwingine anajitambulisha kwa jina lake ni nani na anafanya kitu gani katika Magic FM. Bwana poa, mambo vipi? Safi mzima kabisa. Mambo yanakwenda. Kitambo siku ile nakumbuka na tulikuwa hapa mara moja tukasema kwamba lazima tuonyeshe nini kinatokea, lakini leo kwa kuonyesha ujio mpya ama msimu mpya ujio mpya wa Magic FM ambao kwa muda fulani kidogo kama tulisimama kidogo, lakini sasa tunarudi kivingine. Wakumbushe ama waambie namna hii tunaporejea vitu gani tutakuwa tunavifanya, vipindi gani vikubwa tutavifanya. Wananchi wakiwa wanamfuatilia DJ Tas wanajua anachokifanya, na wengine ambao hawajawahi kumfuatilia so wajue kabisa kwamba anafanya nini, so wanifuatilie kupitia vipindi kama Dala Beat, Bongo Cut pamoja na Kwetu Flavor ambavyo nimevifanya kwa muda mrefu sana. Ni burudani zaidi katika upande wangu. Na kuwa karibu na wasanii, kuweza kuwa nao karibu, kupiga muziki yao, interviews hapa na pale, vitu kama hivyo. Naamini mambo yatakuwa mengine tofauti kwa msimu mpya wa Magic FM. Haya, mambo yatakuwa tofauti katika msimu mpya wa Magic FM, lakini kikubwa tu ni kueleza kwamba unapozungumzia DJ Tas, unazungumzia sio tu DJ, ni zaidi ya DJ, kwa maana kwamba ni producer mkubwa, ni mtaalamu wa muziki, ni mwalimu wa DJ, ni DJ ambaye ameweza kuwakilisha nchi yetu Tanzania nje ya nchi ya kuonyesha utaalamu wa muziki. Na tunazungumzia DJ Tas. Sasa tufanye hivi, inapokupigia haya mapromo watu waamini kama wewe ndiye DJ Tas, kama mashine, toka burudani ndogo kabla tujazungumza kidogo. Tazama hii hapa kutoka kwake DJ Tas. Tazama hii hapa kutoka kwake DJ Tas.
Jamani, kuna baadhi ya Mama,